Na Tanzania imeihakikishia jumuiya ya kimataifa inayojihusisha na ufuatiliaji na udhibiti wa utakasishaji fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi kwamba serikali itaendelea kuimarisha na kuboresha mifumo yake ya udhibiti wa vitendo hivi nchini. Taarifa Beni Mwipaja inasomwa studio. Hayo yamebainishwa na naibu waziri wa fedha mhandisi Mshama Ali Munde kwa niaba ya waziri wa fedha Balozi Hamisi Musa Omar wakati wa mkutano wa kimataifa wa ubadilishaji wa taarifa za udhibiti wa fedha haramu duniani Egmont Group Meeting uliofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha AICC. This meeting has come at an opportune time as Tanzania was removed. Mkutano huu umekuja wakati mwafaka, kwani Tanzania iliondolewa kwenye orodha ya nchi zenye mapungufu ya kimkakati katika maeneo ya utakatishaji fedha, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi mwezi Juni 2025. Nimechagua kufanya mkutano huu katika taifa ambalo limejidhatiti kwa kuwa si mshiriki tu katika mapambano haya, bali ni mshirika madhubuti na kuaminika katika kupambana na utakatishaji fedha. Kwa upande wake mwenyekiti wa Secretariat ya Egmont Bi Elizabeth Franco Jeskovich amesema kuwa Tanzania kama mwanachama wa Egmont imekuwa bora hasa katika ushirikiano wa kimataifa ambao ni muhimu zaidi katika kulinda uadilifu wa mfumo wa kifedha wa ndani na duniani kote. Now with 182 members, the Egmont Group truly stands as a global organization represented in every region of the world. This growth is more than a number. It reflects the commitment of FIUs across continents that choose to work together, share their expertise, and uphold our collective mission. Naye kamishna kitengo cha kudhibiti fedha haramu Majaba Magana amesema kuwa safari ya Tanzania katika kupambana na utakasishaji wa fedha na ufadhili wa ugaidi imekuwa ikikua hatua kwa hatua na inayolenga mageuzi kwa kuanzishwa kitengo cha ujasusi wa kifedha Financial Intelligence Unit chini ya sheria ya kuzuia utakasishaji wa fedha ambao ni hatua muhimu ya kitaasisi iliyounda mamlaka ya kati yenye jukumu la kupokea na kuchambua taarifa za kifedha. Since its inception, Tanzania imeendelea kuwa thabiti katika kujitolea kwake kufuata viwango vya kimataifa kwa kutekeleza mageuzi ya kina yenye lengo la kuimarisha mifumo yetu ya kisheria na ya kitaasisi. Kupitia marekebisho muhimu ya kisheria, usimamizi ulioboreshwa unaozingatia tathmini ya hatari na uimarishaji wa kiutendaji wa kitengo cha ufuatiliaji wa kifedha ikiwemo ushiriki wetu hai katika kundi la Egmont, tumeweza kuboresha kwa mafanikio mfumo wetu wa kupambana na utakatishaji fedha. Mkutano huo wa Egmont umezikutanisha nchi wanachama wa jumuiya hiyo zaidi ya 182 ambapo wanachama wamebadilishana maarifa, utaalamu na taarifa za kifedha ili kuimarisha mapambano ya kimataifa dhidi ya utakasishaji wa fedha haramu, makosa ya msingi yanayohusiana na hayo pamoja na ufadhili wa ugaidi.